kimya. Kaa kimya. Kwa nini umekuwa mchafu kiasi hiki? Kwa nini umekuwa mbaya kwangu kiasi kwamba unakuja kutembea na kaka yangu mimi wa damu? Nikukosea nini mke wangu? Nikukosea nini mimi? Kweli eh? Wow, karibu sana mwanangu. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani ndugu yangu. Hapa ndiko ambako mimi naishi. Najua muda mrefu kabisa tujaje kuletana majumbani tunavyoishi. Sio mazingira mazuri? Ah, wajitahidi. Ah, kawaida. Tam. Oh. Yeah. Wow. Hey. Darling. Mm. Ah, rafiki yangu huyu anaitwa Hisam. Nafikiri nimekuwa nikimwongelea mara kadhaa kwenye story zetu. Ndio huyu sasa leo amesema aje kidogo tutembelee. Leo tunasema tuje hapa tupate maakuli hapa hapa huyu. Okay. Hisam. Okay. Come on here. Sasa yule jamaa sijui tunamwambiaje kwa sababu unajua mpaka sasa hivi anasubiri simu yetu. Itabidi tumwambie tu ili tuhakikishe. Yeah. Sasa wacha tupige game kidogo. Au sio? Okay. Kula bwana ndugu yangu, wewe mimi natakao una nepe. Ah, mimi nimeshiba brother. Shukrani sana. Umeshiba? Eh. Chakula kipa kuongeza mkangu. Unajua mimi sio mlaji sana na nafanya kidogo diet. Kwa napata chakula kidogo tu kinanitosha, sio kama wewe unapiga sana mzee. Da tunapungua nini sana? Tam. Wewe Tam. Leta maji kuna. Kaka. Tam ndio sibe sema ongezwe. Ah. Maji kabisa mimi sina chakula hiki. Hizi diet hizi tutatumia. Shema mshima pale. Ah, nimeshiba. Asante sana shemeji. Okay. Hapa tukipata nafasi ya kula tunakula. Eh, kama ya kula, wewe kula. Ndio maana upungui na mwili wako. Asante sana shemeji. Wewe unapika chakula kitamu sana. Kwa kubwa na mimi natumpendea, ana pizza. Ulipata muda? Kula sehemu. Kula sehemu nataka na kupeleche, wanapika chakula kinaitwa mbuzi kitunguu. Mbuzi kitunguu? Eee. Kitunguu ndo chakula gani? Nani hicho? Wanachukua mbuzi. Wanakata vipande, wanachukua vitunguu vingi. Afu, wanamweka hivi. Unaweka bia vitunguu kwenye mbuzi. Hapo unatia kwenye foili. Usi na moto. Unaweka kwa juu hapa. Yaani inaiva na mvuke, bro. Ah, itabidi siku moja unipeleke. Yao sijayo. Hatari. Ah. Nadhani muda umeenda sana. Bali baadaye nitakupeleka. Au sio? Niaje? Safi vipi? Poa. Naona umetulia zako hapa.
Vipi, mbona mapema? Nipita kwa rafiki yangu Adam pale, nikapata chakula. Ndio maana nimechelewa hadi kurudi. Kwa hiyo leo nyumbani hapa tupiki leo? Sidhani kama tutapika. Maana mimi nishapata chakula, sijui wewe. Halafu umenitumia message. Lakini sikuweza kuielewa vizuri message yako ilikuwa inasema nini. Ni kweli nimekutumia message, lakini kabla sijakwambia hiyo message inahusiana na nini. Hivi brother, unaweza kuniambia wanawake ni watu wa design gani? Mdogo wangu, unajua mwanamke mwenyewe ni kiumbe ambaye yeye mwenyewe hajui nini anachokitaka. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu alisema tuishi nao kwa akili. Lakini sio wote. Hapa nawazungumzia hawa mabinti wa sasa hivi. Unajua leo muda ambao nimeenda kwa Adam pale, kuna vitu vimetokea ambavyo sivyo. Mke wa Adam kuna vitu amefanya. Kiukweli mimi nimeshangaa. Hivi unaweza kuamini kwamba mke wa Adam anasubutu kunisogelea, kujishebedua mbele yangu, na wakati anatambua kuwa Adam ni rafiki yangu mkubwa? Ila kikubwa ambacho kimenichanganya zaidi, uwezi amini amenipatia namba yake ya simu. Hiyo namba iko wapi? Namba hii hapa bro. This. Sasa najiuliza nifanyaje hiyo namba? Nimtafute? Yaani mpaka nashindwa kuelewa. Unajua hawa wanawake wakati mwingine wanakuaga watu wa ajabu sana. Yaani inakuaje mwanamke anaanza kugawa namba kwa mashemeji zake? Nakwambia kitu. Hili jambo unatakiwa umueleze Adamu. Yaani umueleze kabisa ni vitu gani ambavyo mke wake anakufanyia wewe. Lakini kabla hujamwambia Adamu, unatakiwa wewe kwanza uende ukamsikilize ili ujue kwamba labda alikuwa na shida gani. Labda huenda hivi tunavyofikiria sisi ikawa sivyo. Tunajua bwana wewe na Adamu ni watu ambao mnafanya biashara zenu. Kwa labda kuna kitu nataka kukushauri ama kukwambia kitu chochote kile kuhusu wewe au kuhusu Adamu. Kwa hiyo wewe nenda kamsikilize. Hey. Zeni tutakapopata kujua sasa nini lengo lake, basi tutajua nini cha kufanya. Lakini brother, si unajua Adamu ni rafiki yangu. Je, kitokea emergency akakutana pap au tukakutana pap akaniona niko naye, haitaleta tatizo hilo? Ndio maana nakwambia hivi. Kabla ya kumweleza Adamu kwamba umepewa namba na mke wake, ni vyema kwanza ukamsikiliza ili uone kwamba yeye anataka kukuambia nini. Nisikilize. Adamu ni rafiki yangu, siwezi kumsaliti. Hapana. Nisikilize. Nisikilize, wewe ni shemeji yangu. Siwezi kufanya jinga kama huo. Isa. Naomba nisikilize. Unajua kwa mume wangu hayupo, eh? Na misafiri kazini siku tatu. Nitamani tuvute za siku tatu hapa mbele. Hapana, sitaki. Laiti kama ningejua hiki ndio umenitia, nisingepokea simu yako wala nisingekuja. Isa, najikuta nakupenda tu mwenzio. Mara moja tu. Yaani basi tufanye kwa leo tofauti tarudi. Sikiza kwa makini. Mimi na mpenzi wangu na tunapendana sana. Kwa hiyo sitaji kumsaliti. Maswala mpenzi wako wala Adamu hapa mimi sihitaji. Mimi ninachohitaji ni kuwa na wewe. Just leo tu basi. Usinifanyie hivyo please. Hapana, sitaki. Isa. Mbili 27 M O Ozim. Ok, sawa, imekubali. Sawa, basi mimi nitakupigia nikishamaliza tu kuzituma. Aya, poa, nashukuru. Asante. Ndugu yangu vipi? Safi. Mbona kama una jambo la muhimu sana la kuniambia mpaka nimeogopa ujue? Usiogope brother. Unajua mimi na wewe ni marafiki sana na inamaanisha umeshindwa kusubiri hata muda wa lunch kufika ndio twende tukaongea, umekuja ofisini kwangu. Ni la muhimu sana kaka. Na hili jambo nalokuambia kiukweli, napaswa unisikize kwa makini. Unajua mimi na wewe ni marafiki sana.
kiasi kwamba hadi hapo ofisini ni my best friend. Sawa, nani asilijua hilo? Au mimi kuna haja ya kujua tena kwamba ni best friend wangu kweli? Inapaswa nisikize kwa makini kwa chini anachokwambia. Ni kitu gani kwa sababu unanitisha? Ni kuhusu mke wako. Mke wangu mimi? Yeah, mke wako. Unajua inabidi tu nikwambie ukweli. Mke wako siku ambayo nilikuja pale, kuna kitu kilitokea, kitu ambacho kwa kweli hakijanifurahisha. Hebu hold on kwanza. Alikutukana au kuna jambo lolote baya lilifanya? Hapana, hajanitukana. Na ni bora hata angenitukana ingekuwa ni jambo la kawaida tu. Lakini uwezi amini mke wako alinipatia namba yake ya simu. Na sio namba tu. Aliniita hadi tukaonana na akanifusi kufanya mapenzi. Mimi kama rafiki yako nimeona siwezi kukaa kimya hili jambo. Lazima nikwambie ukweli. Listen. Hivi unajua kwamba nakuheshimu sana? Yeah, natambua hilo. Sasa kwa nini unanivunjia heshima? Yaani wewe unadiliki kusema kwamba mke wangu mimi alikuita na kukulazimisha ufanye naye mapenzi? Sasa no, no, no. Hivi wewe unaniambia kwamba mke wangu mimi ametaka kufanya mapenzi na wewe? Hivi unajua yule mwanamke mimi na muda naye gani? Baka uje kumsingizia kitu kibaya namna hiyo. Adam, lakini kitu mchini nakwambia kiko ni kweli. Isa, nakuheshimu. Lakini sasa hivi naona umeanza kuvuka mipaka ya heshima ambayo mimi nilikupa. Nimekwambia mke wako kitu alichonifanyia na sijakipenda, na mimi nimekwambia ukweli. Sasa unavukaje mipaka? Angalia. Nilikuwa nikikuheshimu sana. Sana. Lakini sasa unanikosea adabu. Iko hivi? Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza mimi na wewe, urafiki wetu umeishia hapa. Yes. Sitaki nikuone tena unakuja ofisini kwangu. Baki ofisini kwako. Kama unakuja hapa, njoo kwa shida za kiofisi tu na soma mambo binafsi tena. Na hata ukiniona uko nje sitaki unisalimie. Huwezi ukaniletea maneno ya uongo ya kutaka kuharibu ndoa yangu wala ukaendelea kubaki kuwa rafiki yangu. Kama kuna kitu unakitaka kwa mwanamke wangu, umekikosa. Na kama pia kuna jambo baya unataka litokee kati yetu, pia umeshindwa. Toka ofisini kwangu. Lakini sasa toka ofisini kwangu. Toka. Blaza. Kitu chakwambia ni kweli. Isa, nimekwambia toka ofisini kwangu, tutagombana. Tutagombana for real. Toka. Wangu. Hivi unajua kuna watu wa ajabu sana katika hii dunia. Yaani sijui kwa nini wanadamu yeye akiwa anateseka kwenye mahusiano yake ama akiwa hana kabisa mahusiano, anataka na mwenzake ambaye yupo kwenye mahusiano yenye furaha pia ateseke. Kwa nini? Sijui kwa nini. Lakini ni vile watu hawapendi kuona watu wana furaha. Hawapendi kuona watu wanaishi kwa amani. Yaani wanaamini kwamba kila mtu anatakiwa aishi kwa maumivu kama yeye anavyoishi. Kwani unamaanisha nini? Ni kuhusu rafiki yangu hii sana. Yesan. Kwani nimekwambia nini? Yaani Isa ananiambia kwamba wewe ulikuwa unamtaka yeye. Na tena tu sio kumtaka, bali umeshamuita sehemu na kutaka kumlazimisha kufanya naye mapenzi. Mimi ni mbake Isan. Sijui hata ananichukuliaje. Mume wangu hataki mimi ningekuwa ni muuni, siwezi ningefanya hivyo na rafiki yako. Siwezi ningefanya na mtu wako wa karibu. Ila ule rafiki yako mimi nilimjua tu tangu siku ya kwanza amekuja. Maana time umeingia tu chumbani miakaanza kunikonyeza. Aka unataka namba zangu za simu. Mingeza vipi kufanya kitu kama hicho? Babe. Wewe wala una haja ya kuumia. Kwa nini unamwambia rafiki yako? Kwa nini mimi naweza kufanya kitu kama hicho?
Nilimpokea kwa wema, nimempikia, mmecheza piesi. Kweli mimi naweza nikafanya vitu kama hivyo. Miongu, kama unanitafutia sababu tu bora uniambie. Ila mimi siwezi kufanya upumbavu kama wewe mwenye unajua mimi nakupenda. Naanzaje kumwamini? Eh? Naanzaje? Yaani nimemwambia tena unikome na ukae mbali na mimi. Na hivi ninavyokuambia nimemwambia kabisa hata kuniongelesha usiniongeleshe tukutane ofisini. Hivi anaanzaje kuniambia maneno ya kipuuzi kama hayo na nikae eti niwe namsikiliza? Mimi siwezi kukaa na rafiki ambaye anataka mimi mahusiano yangu yaharibike. Kwa namna ambavyo nakupenda wewe, nitapata wapi mwanamke kama wewe? Mwanamke mrembo kiasi hiko. Nimezunguka kote. Sije kuona mwanamke mzuri kama wewe. Nimefanikiwa kukupata halafu eti yeye kwa sababu sijui ana mwanamke huko na machukichuki yake ya muda mrefu anataka kuja kuniharibia mimi mahusiano yangu na wewe. Nimemwambia unikome, ukae mbali kabisa na mimi. Mimi yake nataka uniache. Siwezi kukuacha mpenzi wangu. Thank you. Sawa. Siwezi kukuacha. Unajua mimi namna ambavyo nakupenda. Naanzaje kukuacha kwa mfano? Najua. Ameniudhi sana. Na ukimwona hapa nyumbani usimfungulie mlango. Usilie kama. Kaka. Naam. Karibu sana. Nashukuru sana. Asante. Karibu sana. Kikweli leo ni siku yangu yenye furaha sana kukuona tena mjini. ni mambo ya Mungu hayo. Eti. Sawa. Babe. Bila shaka unamkumbuka. Yeah, namkumbuka. Yes, anaitwa Masailo, ni kaka yangu wa kwanza. Na tutakuwa naye kipindi hapa kwa ajili ya mambo yake ya kazi. Itakuwa ni miezi kama miezi miwili mitatu hivi. Yes, kama miezi. Yes, miezi miwili au mitatu ataishi hapa. Kuna shughuli zake amekuja kufanya. Sasa nimeona kuliko akaenda kupanga kwa kipindi hicho kifupi ni bora tukabaki naye tu hapa kwanza. Sawa. Taina nini? Shemeji, karibisha tena. Karibu. Asante sana. Nashukuru sana. Karibu sana. Mtoto mwingine nimeongezeka sasa. Oh, karibu. Eh, ukafanya kazi ya kutulea watoto wawili. Ah, basi. Unapika nini? Nitapika uwabwa. Wali. Yeah. Bro, uwabwa unapanda? Sasa ndio nimetulea chakula. Basi njoo nikuone shughuli yako. Haya. Sio YouTube. Haya. Cheza kidogo. Naona umeboeka mwenyewe. Kwa nini uboeka? Nimeboeka wakati tunacheza michezo hapa. Sasa shingeni nitacheza yote. Basi sawa, mimi nipo hapa. No. Ani mimi kwatao ya phone ondoka kweli. Ah. Na nilikuwa tunaenda kupumzika hapo ndani. Na mimi nimeita mtundu. Nataka tuniache. Utachagua ni kulisha na stiki au na mdomo. Na stiki. Na stiki tu inatosha. Sasa ungechagua na mdomo kama unapenda michezo. Emi niangalie. Una macho mazuri. Asante shemeji. Ni shemu. Niko kutoka na mwanamke. Hapana. Mimi niko single. Ni kweli lakini au unaniongopea mwanzio? Na mimi niko single. Natafuta maisha sasa. Maisha yenyewe haya tena. Mimi mwenyewe nimeolewa na mdogo wako lakini maolewa kidogo. Hata hajaniwa sana. Ah. Sasa. Wewe ujara. Hichi kingo kimenikaa vizuri. Ah. Eh. Tingeneza basi shingoni labda kama haijakaa vizuri.
Kama nimependeza nikise. Hapa. Sante. Sasa. Shem. Masailo. Na. Samani nakuomba. Shem, ningiwa? Ya, nakuomba mara moja. Nitakuja tena. Kuna shida gani? Na, hamna tatizo lingo kae kwa kitu nitakwambia. Niambie umeniita kuna tatizo gani? Basika nikwambie. Ehe, kuna tatizo gani? Yaani unanifokea, kwani mimi kuna shida sipasi kukwambia wewe. Sio kama pasi kukwambia. Hiki chumba cha mdogo wangu. Umeshanifahamu vizuri? Kwa lazima nilinde heshima. Please, mimi sije pale tulumbani. Sijakuita tulumbani, sawa? Mwanzo leo nimeamka na hisi mchovu mgongo sijielewi. Naomba nifanyie massage kidogo please. Kidogo tu. Hapana, shemeji, nisikilize basi. Sikia nikwambie. Hebu nisikilize. Nisikilize basi. Naomba okay. Nisikilize. Nisikilize sasa. Shem, uko serious? Serious. I'm telling you. Mistaki. Unajua unadeka sana. Usemi nadeka na nini, umenishtua. Sasa kimekushtusha nini hapa? Unajua nyumba nzima leo niko peke yangu, damu mwenye nyudi mpaka sasa hivi. Unajua kuna kitu nachukia sana. Kitu gani? Hakuna kitu nachochukia mimi kama pale ya damu mdogo wangu. Anapochezea ile umbo ambalo mimi ndo nimelitengeneza. Ah, nachukia sana sana sana. Unajua mimi naona kama dharau. Spendi, spendi. No, simi dharau. Ndiko pia ni mume wangu. Sasa mna kiss. Mnadekeana, dekeana. Hapana bwana. Mimi najisikia vibaya. Sipendi. Basi nitapunguza kufanya hivyo vitu kwake. Yeah, punguza. Kana samaji lakini. Kama kumisi. Serious? Kweli? Okay, basi tufanye na mimi nimekamisi. Sure. Bye. Nzuri? No, sio nzuri, fupi. Nataka nikabandike. Unataka kubandika kucha nyingine? Sio mtu akucha juzi tu lakini. Nimemisi. Sawa, basi utaenda weekend. Mimi nataka leo. Leo like sasa hivi? Yeah, sasa hivi. Sawa, basi jiandae nikupeleke. No, babe. Yaani mipango yote jisikie kupatana na wewe popote. Mani, sasa kama utatoka na mimi utatoka na nani? Tanisindikize shemeji. Hebu mwache bwana, kakaangu amechoka, anahitaji kupumzika, sawa? Adam. Mimi nimechoka na nini? Huyu ni shemeji yangu. Kwa hiyo akitaka kitu, huyu sasa hivi tumlee kama mtoto. Adam, mimba zinasumbua. Mimba zinabagua. Mimi sijachoka. Kumbe. Hivi ni mimba ndio inachaguaga watu. Unakumbuka kuna kipindi kile kama unakuona kwa mesao ulikuwa mdogo. Kipindi kile uko mdogo mdogo mimi nakumbuka babu alinihadithia hadithi moja akaniambia, "Umeona bibi yako huyu?" Akambia, "Eh. Huyu mimba ya mamako. Aliniamshaga saa 8 za usiku." Oh, mimi usiku la ndani. Nataka nikale chooni. Anasikia harufu ya chooni inanukia vizuri. Wewe jiulize sasa. Wakaenda.
babu walitoka usiku ule ule, wakaenda bibi kalala chooni, babu kalala mlangoni mpaka asubuhi. Basi sawa, kama ni hivyo baby, unaweza ukaenda na shemeji yako. Okay, shemeji, let's go ndani. Ngoja mimi jiandae. Au unaenda kujiandae? Unaenda kujiandaa? Jiandae hapa. Sawa. Adamu ndo wapo. Wewe jiandae ndo kwa. Unaona unaenda kujiandaa pia? Mm-hmm. Basi ina neno. Alafu utachukua kadi yangu ile NMB. Si unakumbuka password? Yeah, nakumbuka. 1234. Yes, utatoa kiasi cha fedha kitawasaidia kwenye mizunguko yenu. Nitapitia shopping kidogo. Sawa. Thank you. Nakupenda. Tamu. Unajua nashangaza sana. Toka tumefika hapa, utakuagiza kile chochote, unakaa tu unatazama mimi kama video. Hiyo ni sawa kweli? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu nakupenda. Nakupenda sana zaidi ninavyompenda Adamu. Alafu umesikia? Kuna muda nakuwa nipo kwenye wakati mgumu pale nyumbani. Huwa ananiambia, "Masa hilo, nasikia jasho lako, sio nataka nisikie harufu ya jasho lako. Sio nataka nisikie kitu gani?" Unajua usipokuwa makini inawezekana dogo akashtukia issue, na akishtukia valangati litakalotokea pale. Sidhani kama kuna mtu atakayeweza kugombelezea ugonjwa wake. Kuwa makini bwana Tamu. Sasa unadhani ni mimi mda mwingine? Sometimes mwanao ndo amekumisha anataka jasho lako. Kaka karibu. Nikuletee mchemsho wa kuku. Hapana, nimeshiba. Kaka masaa mawili umekaa hapa, umeagiza Fanta Orange imeisha. Unaweza kuhamia sehemu nyingine kule, maana hapa kuna watu wasemi wanataka kukaa. Tusepe nini? Tuangalie ustaarabu, tuamshe, tuondoke tukamaliza pale. Tukaanze maisha bila safari, kwa sababu hata mimi pia kuna mtu natamani kwa karibu na wewe unajua. Hiyo itakuwa ni hatari sana. Kwa sababu Adamu, sidhani kama ataweza kuvumilia hiyo hali niko mbali na yeye. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Tusubiri mpaka nizae. Nikishajifungua mtoto, miezi mitatu ya mwanzo nikimaliza. Sawa. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Come baby, come on, come on. Thank you. I love you. Love you mom. Ujitahidi kujikaza sasa. Ujikaze hata katoto, hata kama kanasema kanataka kusikia harufu ya baba, unaona unakuwa unajikaza kidogo na kasema. Unajua kaka anambia, "We tulia, baba yuko sehemu mbaya zaidi." Utajaribu kama mpenzi. Nakupenda sana. Basi ule mimi ndio kufurahi kwa sababu usime umeni nini sijui. Ni flango ni kuone tu. Pale hadi mdo nikiondoka. Unajua hawa wanawake ni watu wa ajabu sana. Hivi kweli kabisa yani mwanamke anatembea na shemeji yake bila hata aibu? Hivi anajua anatengeneza nini katika hicho anachokifanya? Yani mdogo wangu, kama ni mimi na wewe ndo tunafanya ujinga kama huu, tunakufa familia nzima. Kwa sababu hii ni laana. Unajua mpaka mwenye nashangaa. Ila hii video itanipa wakati mzuri sana wa kujiana na Adamu kirafiki. Maana Adamu tunajua sasa hivi hatuongei kabisa kwa sababu ya huyo mwanamke. Ila mimi na imani hii video itasababisha atakubali, tutakuwa marafiki kama zamani. Kwa una maanisha toka kumuonyesha hizi video Adamu? Yeah. Kabla hata hujafika mbali, mimi kama ndugu yako ama kama kaka yako, siruhusu kabisa ile jambo wewe uweze kulifanya. Wewe unafikiri ukimuonyesha hii video Adamu nini kitakachotokea?
ndugu yangu, utasababisha ugomvi mkubwa kwenye familia. Mimi ninachokuambia sasa hivi, kaa kimya. Kaa mbali na hilo swala. Unajua nini brother? Yaani kwa kweli kwanza kitendo cha kutokuongea na Adam tu mimi naniumiza sana. Kwa hiyo lazima nifanye juu chini hii video aione. Mimi na maana akiona hii video lazima tu ataelewa. Sawa. Acha mimi niwe bega kwa bega na wewe ili uweze kurudisha urafiki wako wewe na huyo Adam. Lakini kikubwa ambacho mimi nataka kukuambia kwa sasa hivi, wewe unatakiwa kuwa makini sana katika hili. Hivyo basi unatakiwa kutumia njia sahihi ambayo wewe unaweza kufikishia Adam ujumbe na akakuelewa na pasipo kuleta mamonyoko wote ule kwenye familia. Sawa, ila mimi na imani ndio njia sahihi tu. Okay? Ingia. Unataka nini ofisini kwangu? Adam. Mimi najua kuna mambo mengi yametokea kati yangu mimi na wewe. Hadi tumegombana, hatuongeleshani kama hivyo ofisini. Lakini kuna kitu nataka tuongee. Tuongee kuhusu nini hasa? Ni kuhusu mke wako. Unajua mke wako? Unajua bro. Sitaki kusikia chochote kile kutoka kwako. Alafu kitu gani ambacho kimekuleta tena ofisini kwangu? Namba utu. Ila mimi Adam, mke wako mimi nimemuona. Ebu toka Hisan, sitaki kukusikiliza kwa chochote. Alafu nilisha kuambia yue mwanzo na mwisho kuingia tena humu. Mufuta nini? Toka bwana, suna ofisi yako bro. Toka ofisi ni kwangu, nenda ofisi ni kwako bro. Nini nini? Na usije ukaingia tena ukulaba hizo shida za kiofisi. Hisan. Hivi unajua kwamba nakuheshimu sana. Sasa tafadhali usije ukanifanya hata heshima ndogo iliyobaki juu yako ikaondoka pia. Nataka uniambie ukweli.
hizi picha ulizonitumia ni za kweli? Ndio, ni za kweli. Adam, ni kitu gani ambacho ukielewi hapo? Picha zinaonyesha ni mke wako na kaka yako. Sasa mimi nitaedit picha? Siwezi kuedit picha. Kwa hiyo nichokutumia ni cha kweli. Ni kwa muda gani unalijua hili? Sina muda mrefu tokea nimelijua hilo. Adam, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Uliamua ukate rafiki wangu mimi na wewe kwa sababu ya mke wako tu. Lakini sasa hivi ukweli mke wako tunajulikana, uko wazi. Ila mimi niko nimetoka tu kutembea tembea matembezi yangu nikakutana nao live wakiwa wanafanya hivyo vitu. Tena hadharan. Nilipomuona kiukweli mwenyewe niliumia sana. Na kitu ambacho kinaniumiza zaidi, mimi nimegombana na wewe kwa sababu ya mke wako. Na hicho kitu kiukweli. Hisa, mimi nimekuelewa vizuri. Lakini kama nitakuja kugundua kitu hiki ulichoniambia ni cha uongo, kama nitakuja kugundua kwamba hiki ambacho umekisema na umekifanya sasa hivi umenidanganya, nitakuwa mtu mbaya sana kwako. Mimi najua nifikiria vibaya Adam. Na ninachokuambia sasa hivi inabidi ukifanyia kazi. Hizo video ni zenyewe. Na kitu kingine, hata ile siku ambayo nilikwambia kwamba mke wako ananitaka, ni kweli. Kwa hiyo nakubidi ufanyie kazi tu. Asante. Poa, karibu. Stop. Hey, mpa stop yeye. Mimi unayo? Hey. Stop. Safi, ngoja, tulia. Hii hapo. Hiyo. Twende. Hamna kitu. Kadi moja. Kadi. Na muonyesha kwamba hii michezo sisi tumejua zamani. Na changa tena sasa. Hakuna kulala, tunapiga. Sina changa mimi. Ampe. Sina changa. Ah, katoka tulie hapo. Unacheza. Ule ni changa tumuonyeshe. Hiyo huruma lakini. Twende. Hii hapo. Sawa. Hii hapo. Kadi. One card. Mbona wewe kila saa unafunga wewe? One card. One card. Hapo maliza na yote. Imeisha. Afungwa. Afungwa tena mara moja. Ndaka akili nyingi. Hii kasusa. Yo. Shida yangu kisha penda, siwezi kuficha upendo na kuwaza ifo. Mapenzi wazi wazi, tena kwa matendo, yani za ifo. Shida unayempenda akijua ya kumazaifu, anatumia kakiboko cha kukuadhibu. Jamani, mimi yani kila siku mimi mwezenu natendwa mimi, alizwa mimi. Sijui nitapona lini, yani mimi. Nishazunguka kwa waganga, zinjisumba wanga, wakanipiga hela. Mashena wachungaji,
wakaniombea lakini mambo bila mapenzi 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 mbona siwezi mapenzi jamani mapenzi mbona siwezi mapenzi mapenzi. Naomba nisamehe sana kwa vile ambavyo nilikuchukulia mwanzoni, kwa sababu nimegundua kwamba kile ambacho ulikuwa unaniambia kina ukweli ndani yake. Unajua, baada ya kuniambia kwamba nifanye uchunguzi, nimeanza kunotice kwamba kweli mwanamke wangu ana mahusiano na kaka yangu. Nitawezaje kumweka hatiani? Kwa sababu kwa picha mimi mwenyewe sasa hizi macho yangu yanaona kabisa kwamba wale wana mahusiano. Ila nitafanyaje ili nipate uhakika wa 100%? Nitapata vipi uthibitisho ambao ninaweza nikautumia kama sababu ya kumfukuza hata yule mwanamke pale nyumbani? Usijali, nitakusaidia. Ni nini hii? Hiyo ni tape recorder. Wewe umeitoa wapi? Ni ya blaza yangu. Huwa anatumia kurekodia vipindi. Mimi na imani itakusaidia kwa sababu ukiitekesha simu yote ile ambayo unaamini kwamba unafanya uchafu wao, basi utasikia kila kitu. Usiniumizie. Nimechoka. Pole. Hey. Yeah. Leo nataka nikupe siri. Siri gani? Unajua? Basi tu. Lakini kuna kitu kinanipa mashaka sana. Unajua kuna muda nahisi kama vile huyu dogo huyu damu kama vile sio mdogo wangu. Kabisa. Kwa nini? Yani kuna vitu vingi tu tumia kwanza tufanani. Lakini pia mimi nikimwona tu rangi inakuwa nyeusi. Huo ni wivu tu. Asimpendi. Yani kusema tu ile kweli mimi simpendi udogo. Yani kama ngupata kama kuna uwezo kumwekea hata sumu mimi namwekea sumu afu. Hey, kwa sababu mimi siko huru na mapenzi yangu, wewe unashindwa kujiachia. Unajua kuna muda natamani na mimi niwe huru nifanye chochote nataka kufanya ili ni enjoy. Nashindwa ma limit kibao sasa ndo nini? Sana. Tuko huru na shindwa kujiachia. Kuna muda nataka tukae free, yani tufanye kile ambacho tunatakiwa kufanya wakati huu tukifanya. Lakini ma limit ukitaka kufanya hivi mpaka ujifiche fiche. Kuna muda natamani kucheza na kabebi akanashindwa. Sasa hiyo hali inaniumiza sana. Ile tuko free kiasi fulani, japo sio free unaotakayo. Kwa sababu hapa ni kwake pia. Ndio hivyo. Yani kwamba tufanye kitu kimoja. Muache sasa hivi atulelee mtoto. Sio vizuri. Atulelee mimba mpaka ujifungue. Ukijifungua tu, mimi sikufichi, sikufichi tamu. Mimi nakubeba wewe na mtoto tunaondoka. Mimi mwenyewe natamani sana. Mimi kama miezi iende. Mimi huru unitoshi bwana. Mimi haunitoshi kabisa. Yaani hapa cha kufanya ni kwamba yeye muache atulelee uje uzito wetu. Sawa? Au leo ujifungue mtoto salama. Ukijifungua salama, mimi sasa hivi sijiwezi, sina hela na nini. Ukijifungua tunajua sasa zile kesi ndogo ndogo zimeisha. Mimi nakutorosha. Na kuchukua wewe na mtoto wetu tunaenda kuishi sehemu yoyote, hata nyumbani tunaenda. Lakini hapa mnakuwa hampo.
Yani mimi tena hapo chochote zinakafuata kama kitu kibaya hata kumzuru hata kumwekea. Unafanya tu, sasa unafanya tu, unafanya tu tena. Uko umefika mbali sasa. Yaani kama ni dhambi tumeshafanya kumsingizia kiumbe ni cha kwake kumbe sio cha kwake analea. Kwa kwenye kuu hapana. Tuachane nayo bwana. Mr. Kusieti na stories. Maybe. I miss you. Mwana amekumisi. Anataka umuongeze miguu. Basi tu ndani. Why ndani? Tu wenyewe ujue. Kwa hiyo hapa hapa. Hapa hapa mimi miss you. Lili? Sure. Kweli. Masailo, unaweza kuniambia kitu ambacho nimekukosea kaka? Unaweza ukaniambia labda Adam mdogo wangu umenikosea hapa, ndiyo maana nikaamua kukufanyia haya yote ambayo nimekufanyia. Kosa langu liko wapi? Kukuchukua wewe na kukuweka katika nyumba yangu, sio? Kosa langu ni kukua mimi na kukuacha na mke wangu, sivyo? Mbona nilikupenda sana. Nilikuthamini na kukujali kama ndugu yangu wa damu. Shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa mimi kukusaidia na kutaka wewe ukae hapa. Ama kulikuwa kuna shida nyingine ama mimi sijui. Kaka, umeniumiza sana. Sana. Sikutegemea malipo ya aina hii kwako wewe. Hivi kweli wewe ndio kutembea na mwanamke wangu? Na kwa kutembea naye tu peke yake itoshi, ukaamua kumpa ujauzito ambao nimekuwa siku zote nikiulea na kufikiria kwamba ni kwangu. Kwa nini? Kwa nini umekuwa mtu mbaya kiasi hiki kwangu? Kwa nini? Kwa nini mimi na mwanamke wangu mimi? Mke wangu mimi. Hata huruma katika nyumba ambayo mimi nimekustiri wewe. Ulilala na mwanamke wangu kufikia hatua ya kumpa ujauzito. Tam. Sikutaka kumwamini mtu yoyote yule ambaye alikuwa akikuongelea wewe ubaya. Yoyote. Ulinifanya mpaka nifikia hatua ya kugombana na marafiki zangu wakubwa ambao nimedumu nao kwa miaka mingi kwa sababu ya kukutetea wewe mwanamke wangu.
Si wewe ndo ambaye uliniambia kwamba mimi wananisingizia. Mimi kama ningekuwa ni muhuni basi ningeufanyia uhuni mbali. Hapa ndio mbali. Kwa kaka yangu wa damu. Kwa nini uogopi? Shetani tu anipitia. Kakimia. Kakimia. Kwa nini umekuwa mchafu kiasi hiki? Kwa nini umekuwa mbaya kwangu kiasi kwamba unakuja kutembelea kaka yangu mimi wa damu? Nikukosea nini mke wangu? Nikukosea nini mimi? Shetani. Kiukweli mimi naogopa. Naogopa kaka. Sikutegemea haya kutoka kwenu. Kwa nini? Kwa nini mmenifanyia hivi? Asanteni sana. Sana. Nashukuru. Kimya. Adam. Tunaweza tukazungumza mdogo wangu. Hivi vitu ni ibilisi tu. Ibilisi? Ha? Ibilisi? Yani masa hilo unaliki kutembea na mke wangu alafu unakuja kuniambia ibilisi? Ibilisi gani alikupitia wewe? Adamu udugu haufi hivyo mdogo wangu. Mimi mwenyewe nimejikuta tu wala sikudhamiria kufanya haya. Tuzungumze tu Adamu mdogo wangu. Sikiliza kaka. Mimi na wewe hatuna kitu kingine tena chochote kile tunachoweza kuongea. Chochote kile. Ulilifanya hili. Ukiwa na akili zako timamu. Umefika hatua hata ya kunichukia ndugu yako kwa sababu mwanamke sio. Uko tayari kufanya chochote? Eh? Unataka kunifanyia mimi ubaya wowote. Ili tu uende kaishi na umalaya. Sasa iko hivi. Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, ninyi wote wawili nataka mtoke nyumbani kwangu. Ibirithi. Kujitazama. Unaona hata haya kunitazama machoni. Hivi kaka kweli katika nyumba yangu mwenyewe unadiliki kulala na mwanamke wangu mpaka kufika hatua ya kumpatia ujauzito alafu unaniambia ni ibilisi? Ibilisi gani? Eh? Ibilisi gani unamzungumzia hapa? Maselo toka nyumbani kwangu. Toka! Toka! Macho ila moyo ndo unaotamani tulikula kiapo bila kujua nikiweka chundani ningejua kesho usholo mama singebishana na umivu majuto huyu mwenzangu anavyonitesa. Amefanya nionekane kichaa mbele mama yangu. Au mama oh, alinishauri achane nawe unikamdharau. Nikaona kama tam. Nimebanwa kidogo na haja. Nataka nikajisaidie. Sasa kuna kichoro tumekipita hapo nyuma.
nimeona kimekaa vizuri. Unajua kwa Dar es Salaam unaweza ukasoma sehemu ujisaidie ukashangaa ukisha faini 50,000. Na unafahamu wale zetu jinsi zilivyo. Basi msaidie Bex mimi sasa. Hapana, sasa jinsi ulivyo hivyo kweli afu nikupe na mzigo. Wewe utakuwa ni unyanyasaji huo. Basi usikae, mimi nimechoka mwanzio. Eh, nisubiri. Usubiri usitoke hapa. Nisubiri hapa hapa sawa. Sasa hivi nakuja. Sawa. Samia sana Tam. Sikuwa na chaguo lingine. I'm sorry. Ndelekeza tena huyu. Jamani. Takuwa mgeni wa nani mimi huko? Twende. Mimi na mwanamke wangu tena tunapendana sana. Sitaki kufanya uchafu unaotaka mimi niufanye. Alafu mwachie mwenzako naye anaongea action. Nikachezea hapa. Action. Shika pe. Yaani unajua ghafla tena hivyo. Action imeondoka. Action, action.
No, simama binti, nitakosimama. Yaani hapo afuendelea kufanya hivyo hivyo, animngatia lips nini ugeuka. Hapo hapo simsogelee zaidi. Action. Aye, action. Sound. Wewe unaonesha kokote tofauti mimi nitajana fanya. Action. Hapo hapo. Mm. Rolling. Action. Kaka karibu. Asante. Kaka, masaa mawili. Nikuletee cha nikuletee. Nikuletee mchemsho. Mchemsho. Eh. Ah, twende. Action. Kaka karibu. Nikuletee mchemsho wa kuku. Asante nimeshiba. Kaka masaa mawili umekaa hapa, nimeagiza pante orange imeisha. Unaweza kuhamia simu nyingine kule, hata kwa kuna watu wasema wanataka kufanya. Samahani lakini. Action. Mazelo sija kuelewa hapo. Na wewe mwangalia sound umeangalia mimi. Mwangalia wewe nini? Eh kweli? Ah twende after shot. Fanya je nirudie? Eh rudia mwanzo mwisho. Ya angalia mimi kwenye hapa. PM. Lala nje. PM au mimi? Ah mimi ni bado kwa mboga. Nilikuwa naangalia kunoma. Anatokea mwenye mali yake. Acha mimi nimekaa kimakosa. Cut. Mevunja. Twende. Stand by. Aya. Simama fukae tena. Uyu. Wewe hapa. Wewe hapa. Afaka chela chela kidogo. Chela chela kidogo usinuke haraka tupate. Kaa kwanza. Kaa kwanza. Kaa kama ulivyokaa. Action. Kaka.